fundi yako sawa. Unaona vile kazi yake ni mzuri? Eh? Mzuri sana. Mimi nilikwambia nikichagua fundi, mimi si bahatishi. Eh? Tuko angalia vile huyu jamaa ameweka hiyo rangi. Si mbaya. Amejaribu, amejaribu. Eh? This very good, this is that. Karibu. Karibu. Yeah, fundi. Yes. Fundi. Ah, yeah. Umenitembelea? Karibu. Kusikaribi sana. Nataka tu ile mambo yetu nimeona ninakupigia usiki simu. Na hiyo mambo yetu imekaa sana. Nilikuja kwa madam amesema bado ulitoka kidogo. Sasa? Sasa si unajua tu hii mambo ya serikali vile. Kuna mambo ya serikali bwana. Nimekupia mimi niko na familia pande bwana. Yaani sasa upatie mtu haki yake. Hata kama ulinifanyia. Okay, hiyo ndio na si nilikufanyia rangi hapo. Kazi ulinifanyia lakini sasa. Na acha ni madharau bwana. Mtu akizakufanyia kazi si umulipe. Si umulipe. Kwani nimekata kulipa? Sasa acha kukupia mimi hata serikali tulipe ndio tukupie. Hapana mambo na serikali bwana. Wewe unaweza enda hata hapa nje uchukue mtu hata mwenye ameendesha pikipiki wrong side na kukupatia pesa. Ah hapana bwana wewe, acha nikwambie. Hakuna hiki. Wewe mimi ni serikali bwana. Mimi najaribu kuzinga aibu ndogo ndogo. Najaribu kuzinga crown na wewe. Hii aibu gani unajaribu? Fanyia crown. Pesa ngapi hii? Ni pesa ngapi unakuja kuniaibisha mbele yangu? Ndani ya mada ama wewe ni serikali ama wewe si mtu. Ndani ya mada unakuja kuniaibisha. Bwana msiwaambie bwana yaka nipatie pesa yangu. Eh? Bwana unateka advantage ya kwa serikali. I'm not taking advantage bwana. Pesa yangu mimi pia pesa nitakupatia bwana. Pesa yangu bwana. Pesa nitakupatia ama sio hivyo naenda mimi na. Wewe kama unaona ni nguvu, chukua TV. Chukua TV ni kwa TV. Chukua TV ni kwa. Ni kama unalipa pesa yangu bwana. Mimi ni kwa TV. Hapana bwana ni polisi na unachukua pesa yangu bwana. Ah bwana bwana kadi round bwana. Fundi tuheshimu. Bwana dude you before you ask me ni kadi pesa yangu bwana. Umejua hata hiyo pesa siwezi kukulipa. Wezi nilipa aje? Siwezi kukulipa. Wezi nilipa aje? Utanipeleka wapi? Utapaka mchanga kwa hii mwende. Utanipeleka jaribu kwa nyumba yangu. Utanipeleka wapi? Wacheni madhara bwana. Utanipeleka wapi sasa? Wewe serikali mbona usilipe deni? Eh bwana fundi bwana, acha toka kwangu bwana. Bwana nipatie pesa yangu bwana. Pesa sasa kupatia sahi. Afande nipatie pesa yangu. Nitakupatia pesa nikipata bwana. Simu crown. Ah bwana. Simu crown. Crown tuna simu bwana lakini wewe 1500. Unajua bwana vile watu wanaanza kusema 1500 ndio kuna watu wanaitisha pesa bwana. 1500. Lazima ujue vile watu wanaitisha pesa bwana. Simu hapa nakuitisha na kupigia simu usiki. Ah hapana bwana. Ulikupigia simu usiki? Ah bwana. Ulinambia ende safari. Mlikuwa mmeelewana. Alikuwa anafaa nipatie 1500. Na hivyo ndio inafaa watu wanaitisha hata deni. Nimekupigia mara ngapi afande na huko? Hata hii serikali yangu. Nimeheshimu crown na huko kwa umevaa hiyo. Sasa umeza kujua kitu kilichotana na huko. Hata unanipigia kelele kwa hapo mali kitu. Wewe unafundi unanidharau? Mimi sasa pia mimi nitaenda kwa serikali nyingine. Fundi nitakuja na jezi. Wewe enda kule kwa nyumba yangu ni jezi. Sitakuja na jezi. Eh bwana usilete. Nitakuja na jezi ya. Karibu kuchukua basi jezi ya Arsenal, jezi ya Serbia. Enda waleti. Nitakuja na jezi. Utanipata. Nitakupata utanilipa deni yangu. Nitakulipa siku nimepata. Wewe polisi mzima na 1500 unamaliza bwana. Pesa nitakulipa siku nitapata. Enda bwana. Eh, hapana letia mimi bwana. Ala.